under the Seventh Day Adventist. Hii mambo shilingi 400 500 inashunguzwa hapo, hiyo ni upushi, ni usensi, ni upumbavu. Kama jamii ya kishindo tukubali hiyo upumbavu. Unataka hiyo upumbavu tukubali? Ukiona hii kelele yote, hii kelele inayopigwa ni wezi ambao tumekanyagia wao pipe ambao walikuwa wananyonya. Ambia huyu jamaa anaitwa town commissioner, haezi tisha sisi. Haezi tisha sisi. Anafanya nini? Huyu mtu alikuwa DCC hapa hapa Nyamarambe, umekuja hapo umemea pembe leo. Tunangoa. Na ni maajabu sana kama kuna kiongozi kati yetu ambaye anaweza jojea vijana wakuje wapige kelele. Niyakikishie viongozi wetu, mheshimiwa gavana ukiwa mbele, mimi nikiwa county commissioner sijakuja starehe. Starehe yako ni kasi.